Are you happy? Still photography? Cheze kidogo. Zungusha kiuno. Tulinogesha ilo penzi letu. Akia mama. Nataka tucheze na we. Kupeleke Tanzania. Tule wali wanazi mayani. Una nyumba fiti, unataka viti, kitanda umeza, uitembelea tu Oak Furniture. Kazi yao ni fiti, kwa dining table na viti, ka feeling katamu, ka sofa sets, ni furaha ni Oak Furniture. Here at Oak Furnitures, you get quality, durable, and affordable furniture mtiangu. And remember, you can pay on delivery. Fika alafu wewe una sort Oak Furniture. Comfort and style. Furaha ni Oak Furnitures. Hello fam, uko salama? I hope you're doing amazing. Welcome back to my channel. My good name is Maureen Gigi and guys, we it's another long trip. Manze, as you all can see, disaster. Anyway guys, we are having a trip to Kutus, courtesy of Kavagara. Okay, Joy, you need to add director Joy Millers. It is Treasure Ka Kavagara. So since in your preparation, and guess what time it is, guys? Nisa Tisa. Okay, Nisa Saba inaelekea, imagine. And guys, my rescue team is always here for me. Imagine me call with daddy akakuja on a calling. Alikuwa kwa nyumba and I was like, what should I do or comb my hair? But because he's always there for me, akasikia kilio changu. And that's saa saba ako kwa nyumba na nitengeza nywele. Because I was like, oh my god, what will I do? Anyway, wamekuja na mwenzake, anajiita Salva. Anyway, daddy, thank you so much, Manze. And guys, services zake zinakuanga amazing. You just wait and see. And do you up her? Do you here? Anyway, hii ni sacrifice. Wow. Manze, nashukuru sana. And guys, and thank you, Keshi and Biko, for giving us your house. So, be your what? Sana mweze kewa inje kutafanya. Mini junior. So it's that unajua hapa nimewaleta ni kwa BNB yangu. So it's among the many I have. So leo umetuambia tuingia. Asa tucheze kidogo, zungusha kiuno, tulinogesha ilo penzi letu. Akia mama, nataka tucheze na wewe, nikupeleke Tanzania, tule wali wanazi mayani. The next day. Good morning guys. Okay, it's good morning for me. It's around 7 a.m. guys. Yeah. And you all can see we are ready, me and my husband. We are ready. Guys, I'm going to show you my OOTD, of course. We are rocking black. For me, I'm rocking black and silver. Yes. For babies, they're rocking black. Full black. Anyways, wait. Guys, tuliamka mapema. You even see, I have done my imbo makeup. But at least it's taking me somewhere. The skills,
matters. Guys, we're hitting the road to Kirinyaga right now. So I hope to tafika mapema. And not mapema, like on time. Yeah, on time is the right word. On time. So, guys, I think I told you what we are doing. Kirinyaga. Actually, we're going to Kirinyaga because that town reminds me of a lot of things. 4 years away. No, before how many six? When did I? 6 years ago. I think my 6 years. When did I join high school? My lord. Anyway, I studied at Kutu's Girls. Okay, initially it was St. Teresa's, Kutu's Girls. So it's just opposite. Like, Shule Ikoapa. Shule Ikoapa, and then the place you're going is opposite because it's, Sijika Matunenda Kwa. In Nifa Factory, near Factory, I don't know. But I'm going to show you everything. I'm going to show you what goes down to bring on your tables the kafagara. Whoa, the queen with the kafagara you see here. I'm going to show you all, and I'm going to show you the pretty faces that I'm going to attend, of course. And yes, guys, that's basically it. Let's have a small road trip. Not a small. Hey, na ni kubwa. Hey, na ni refu. Let's have a long road trip together. So, guys, accompany us, please. To say kwetu, my boy. Ka, and you are here with us. Man, I am so comfortable. And I feel great. I think you all seen this design somewhere. So, I love this dress. Anyway, tuko kwetu, tunatoka kwetu. And the road is bad. I'm about to get to the Karonde so that now we can start our road trip together. Konya Mafuta, baby, say hi to my people. Hi, guys. Hey. Oops, Nilala. What do you mean? So, Nilala, 2 hours. You go up in the No deal. I'm going to go to the house. Huko wapi? Juja. Wetaivi Juja tika. Tuko wetaivi guys. Juja. Anyway, guys, tushapita Juja. Our road trip started at Kibo. From Kibo tukafika Juja, now tuko wetaivi. To Thika, from Thika. Sijuagi. But anyway, guys, we are here. I am here to keep you updated. Yeah, guys. Tukai na nini. Mama, mina kupenda jamani, usinyache taumia. Kinishusha tamani mweza kutalia. Walisha sema zamani mapenzi tahira. Nisha kueka moyoni usinyache. Our first stop over. Well, I forgot to update you guys, but besides it for nice city Mwea town. It's got few kilometers away from Kutus, but let me first take breakfast because I'm dying of hunger. From there, we continue with the road. Yeah. Hey, I feel nice. I look good. This is what I... Guys, we are here at Kuru. Kuru, where? Kutus. Tumefika Kutus. Okay, tuko almost. Tuko like 100 kilometers away from Kutus town. Let me show babe where to record to Somia. Let me show you. Any, tusonge mbele kidogo simbalini. Babe, nafukuna masansi. Ameka haka kakorabara. Wow, I've missed this kataon.
Yeah. I slow down, babe. I'm not just cooking here. I want to show you where I started. Please. I want to show you. But unaona pale hapo mbele babe kuna barabara inaingianga hivi, that's where I studied. So tunafika home of Raha, Raha Premium Kavagara. Haya, kinodhi ashafika wapi dereva yo ile ama ile mimi naona zangu. Oh my god. Oh my god. Ama ni hari. Unajua kina dia. Ali change gari. Wow, we best out us. Let's check in, guys. Tumekuja kwa factory yenyewe. Atraha Premium Kavagara. Natamani. I'm gonna need to pretty faces. Ushaanza kukuta. Na nikuulize. Yes, yote. Natamani ugali. Kupaka makeup. Umekuja tu. Mimi nimekuja tu vile niko tu. Niambia na mimi alale kwako. Asubuhi yote. Mimi nimeona ni asubuhi sana. I'm here with Kenosia. Watu wao waliko sana. Waliko sana. Walikali wakali kato. Chili, bwana tunaanza vlog yetu hapa. Kwa kato. Ndio, tunataka kuingia kwa gari kuanza vlog. Ni watu wanaongeanga sana. Anyway, finally mmeona tuko na yeye. Friendship is still on. Ndio hii bado unaona mpaka wish watu wangeona kwa reaction. Ya kama ulikuwa wapi? Ulikuwa bado kwa gari melala. Eh. Alikuwa na zuba. Na tuko na mdosi mwenyewe. Mdosi anataka. Natamani ugali. Eh. Umeona. Eh. Hakuna kitu kingine. Nilala njaa. Sasa una show off bana huko kwa barabara. Ah, ni gari diesel. Ni diesel. Hadi anatuwekea indicator. Mambo ya diesel hayo. Acha hivyo. Ni nasonga hivyo. Eh. Huu ndio chief. Ni aje? Black TV. Wagwan wagwan. Eh. Jina kubwa bro. Eh. Hii ndo ni mainstream media huku. Trevor Jakam. Kampuni ni kubwa bana. Kampuni ni kubwa. Nilivyo kupenda tokeza zamani. Vile nilivyo kudeka hadi tangani. Vile nilivyo kupenda tokeza zamani. Vile nilivyo kudeka hadi tangani. My name is Millicent Ayua. Kwa mtandao wananijua kama demo wa Facebook. Tangu niingie rasmi, mnaona na shine. Sasa ukiangalia tofauti yangu na Diana B ni bahati tu. Acha kuharibu. Acha kuharibia watu majini. Ladies and gentlemen. Hello. I hope you're all doing okay. It's a good day to be alive, and it's a good day to witness this special day. And what I'd like to say is that I am very, very proud to be associated with Raha Premium. Tembeze Abuja Kampala Abuja Kampala Namba une deke sinete cheke deke asinyate nuriye tembeze wanani now this is the one for deke deke cheke ndo manake
mambo iko shega. Ting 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 shega tu. Na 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 shega tu. Hakuna ngwere, hakuna bukta. Ah, mambo iko shega. Singe mrekoda kisema. Sasa sina director da camera. Come. Funda. Kwanza utabaki na nani? Tusiweka vitani. Nionyeshe upendo, sitaki ushindani. Magombano sio shida. Aki jamani, zidisha mapendo. Mwendo wangu my sweetheart, nakupenda sana. Aki mawazo. Vile ninavyokupenda tokea zamani. Vile nilivyokudeka hadi tangani. Vile ninavyokupenda tokea zamani. Nilivyokudeka hadi tandani. Basi tulio sinipe kidonda marazi. Afadhali uniache niwe huruma yani. Basi tulio sinipe kidonda marazi. Afadhali uniache niwe huru. Naomba unideke. Deke, usiniache nicheke. Deke, usiniache niumie. Deke, utaumia sana. Nileke nicheke, nileke. Usiniache niumie. Nileke, nitalia sana. Asa tucheze kidogo. Zungusha kiuno. Tulinogeshe ilo penzi letu. Ake mama, nataka tucheze na wewe. Nikupeleke Tanzania. Tule wali wa lazima yani. Ake mama, nikupeleke safari Nigeria tukale ugali wa mogo. Nikutembeze Abuja Kampala. Naomba unideke. Usiniache nicheke. Deke, usiniache niumie. Deke, utaumia sana. Deke, my honey. Nitalia sana. Deke, deke nicheke. Deke, usiniache niumie. Deke, nitalia sana. Deke, my honey.